tukue patient, tungoje baba kitatatuambia kama tunaenda maandamano, tuende maandamano kwa sababu hii Kenya vijana wa mama wa baba tunaumia. Vijana tuna ajira, wamama wanajaribu kufanya biashara, hakuna kitu wanapata, hata watoto waendi shule. Sasa mimi nataka kukuambia wa Kenya leo, tunataka tusikie kitu ya baba atatuambia. Kama kesho atatuambia tuende kwa barabara, tuko ready kwenda kwa barabara. Nataka niambie vijana, tuweke amani, usiibie mtu. Tumekuja hapa mkutano ya amani, na nataka kuambia watu wote popote wako na Nairobi mzima, wajitokeze tufike hapa Kamkunji, tumlaki baba tusikie kitu atasema. Nataka kuambia vijana, mwenye ajaregister nini kwa ODM, tunaomba kila kijana register kuwe member ODM, ndio ikifika 2027 baba apate mileage ya kuingia state house, kwa sababu usipo register baba atapata nguvu ya kuingia state house. Sasa nataka kuambia kila mtu mwenye ajaregister kwa ODM, kwa tafadhali naomba kila mtu register. Na naomba vijana, sisi ndio maleaders wenye wanakuja hizo miaka zinakuja, tushikane mikono. Na usione mjaluo ama mluya ama mkikuyu ama mkamba, mimi nataka kuambia tuachane na mambo ya ukabila, tushikane, tukue kitu moja kama wa Kenya. Na tukishikana hii Kenya tutatoa huo mwizi kwa state house, kwa sababu huyu jamaa kila siku anasema ametenga, kila siku ni kutenga tenga, hakuna kitu anafanya. Na nataka niambie mtu kama nani, mmeona juzi kitu kimefanyika pale pipeline, watu wamechomeka, wanadanganya watu wamekufa watu wawili, na watu walipeleka huko mamalusi, watu wengi sana walichomeka, watoto walichomeka, wamama walichomeka, wababa walichomeka, wengine wana hata pale ya kukaa, wanalala nje. Sasa nataka kuambia governor wa Nairobi, raundi wale watu wanajenga kwa karibu na makampuni, msikubali watu wajenga manyumba karibu na makampuni, kwa sababu hiyo kujenga manyumba karibu na makampuni ndio zinaleta watu wetu wanakufa. Ingekuwa tu watu wamejenga karibu na makampuni, sisi sasa hivi watu wetu wangekufa. Unapata watu wetu wanakufa, hata Ruto aongei, anatuma watu wenye wafai. Sasa nataka kuambia hiyo ni sacrifice ya Ruto ametoa, kwa sababu yalienda kwa mashetani, anatuongeza na mashetani. Sasa nataka kuambia wa Kenya, ni wakati sasa sisi tutoke nje tufaitie right yetu. Na sisi tunajua president wetu ni nani? Raila. President wetu ni nani? Raila. Nataka niwaambie wa Kenya, tushikane mikono na tufukuze umwizi. Ni hayo tu.